Barbara Kibisha. Alright. Asanta pozi tena pozi Kibisha. Niko hapa basi ni tisini moja tena rio maridadi zaidi. Wana tons of hearts, yani Kalema Kagofia, wakishirikiana hapa basi na Vararonga Production. Asante sana. Ni disini moja tena rio kabambe zaidi. Na hatimaye tunakuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa moja kati ya majamaa watakuwa ndara makubwa kwenye ro cinema. Jina lake ni Michael Madison. Michael Madison ako kwa club. Club ni pali kwa kirafu, yani pali kama vile kwa jago mosmos. Ako kwa club, yani kwa club, kwa pali kama vile kwa jago mosmos. Ameketi disaini kama hiyo. Kunaye jamaa fulani wanaongea na yeye. Huyu sasa Michael Madison. Na kama ilivyo kawaida basi, mara mingi kwanza akajipiga hapa basi bila shaka pale tot. Disaini kama hiyo, yani tot ni kapombe, unakunywa kidogo, hapana kunywa pombe kama uji. Akaamua kama ilivyo kawaida ya club watu kukaa wanaanzaga kupatiana story. Kwa hivyo yeye alianza kuhadithia ka story. Akadai the year 2005 waruweza kukuingilia kwenye mission. Yeye hapa basi bila shaka pale na kikosi cha mabishti, na tena hapa basi bila shaka pale kikosi cha wanajeshi kidogo. 2005 walikuingilia hapa basi moja kwa moja upande hapa basi bila shaka pale wa Ferosa Iraq hapa shisha. Introduction ya cinema. Ala, walifaa kufanya mission, lakini kuna jamaa moja ambaye hapa basi bila shaka pale ni retired. Huyu sasa. Huyu jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale ni retired. Mwenyewe ndiye huyu. Jai Michael White. Ala. Iraq. Akaanza kumaliza masoja wa Iraq shasha. Akaanza kumaliza kikosi fulani hapa basi cha wasi huko upande wa Iraq. Anakishambulia stara kama hiyo. Check Jai Michael White. Na Jai Michael White, kwa White alikuwa kwenye mission kivyake. Agano piga mara sasa stara kama hiyo. Jai Michael White. Jai Michael White. Abara machizo. Anahadithia Michael Madison. Hapa ni upande wa Iraq. Hapa ni upande wa Iraq. Kuna kikosi cha magaidi ambacho kiko Warazanyo hizi. Ala, na kuna information fulani ambao alikuwa anahitaji Jai Michael White. Jai Michael White, kuna information alikuwa anahitaji na ameshaichukua. Lakini yeye alikuwa kivyake. Jai Michael White alikuja kivyake. But kuna kikosi cha wanajeshi cha American Special Forces ambacho kilikuwa kimetumwa Warazanyo hizi. Kika kuingilia. Jai Michael White alifika kitambo, akuwa peke yake. Lakini kikosi hapa basi bila shaka pale cha wana American Special Forces wale kuingilia. Alalalalalala. Zile information ambazo ashachukua tayari Jai Michael White. Rikisha kombora asanta. Ninaangushwa hapa basi bila shaka pale kombora sara kama hiyo na American Air Force. Wae, kuna information ambao wanahitaji hapa basi bila shaka pale upande wa Iraq. Bado ni kwenye ruti za mwanzo wa sinema. Ala, makombora zinawachiriwa stara kama hiyo. Vigilante Diaries ndilo title la horror cinema. Cheki wale masoja venye wanafanyia wale hapa basi magaidi. Wale masoja sasa. Masoja asanta kabidhia na hapa basi bila shaka pale na kwanza wewe yeye weko kando kisha risasi mwenzako asanta mwingine ni huyu wapopo chukua kisu walala daga kisu cha kichwa kumalizwa. We ndege bado linaangusha makombora sara kama hiyo. Huyu jamaa jina la cinema hapa basi ni Vigilante. Huyo shasha Vigilante bado na jeshi wa Amerika wanakuingilia. Huyu jamaa ndiye starring kwenye cinema Vigilante. Jina lake kamili ni Paul Sloan, ama ukipenda jina la cinema Vigilante. Asante sana. American soldiers wanaenda kuzingira zile basement maridadi zaidi. Lakini kuna bidhaa fulani ambao wanahitaji. Huyu jamaa mweusi naye anajulikana kama vile hapa basi bila shaka paro ukipenda Wolfman. Sasa kufika upande wa nje walipata ex military Jai Michael White. Wakamuliza, what are you doing here? You are not supposed to be in the mission. Akadai sasa yeye anajifanyiaga yeye mwenyewe kazi. Anajifanyia kazi yeye mwenyewe. Na wanajuana vizuri zaidi hapa basi na Wolfman. Kwa hivyo Wolfman na Reda alimwambia, ukitaka kunipiga risasi nipige. Walikuwa wanafanya kazi na yeye kitambo. Jai Michael White akawaacha kazi. Kwa hivyo
Ufumana alimwambia hapa basi, kama umekuja kucheza na sisi, nataka tupigane mkono kwa mkono. Elewa wanajuana. Kuna kitu nataka ujue mtazamaji. Hawa wanajuana. Walifanya kazi pamoja, Jaima iko White akawacha kazi. Sasa hawa wamekuja kwenye operation, official mission. Kwanza alipita na Esther kama hiyo. Wao wamekuja kuchukua information. Kuna report fulani walihitaji kuchukua hapa basi akina vigilante wakapata. Jaima iko White ameshaichukua. Na Jaima iko White upande wa mkono mtazamaji, anakuwaga wazimu. Jaima iko White ikifika ni upande wa mkono. Yeye abana machizo. Wawe chunga sana Wolfman. Hili jitu bana machizo. Vigilante kufika, documents zenye walikuwa wanahitaji, document na zenye ambazo walikuwa wanahitaji zimeshachukuliwa. Makusha. Document zimeshachukuliwa tayari na huyo gadhi. Huyu jamaa jina lake ni J. Michael White. Ameshazichukua na akaamua kutamburuka. Cheki. Hey. Fuck you. Fikiria unapigana na ladi. Na ukula kule. Akaepa na zile document kumaanisha it's a mission is a fail. Mission is a fail. Jaime kuwaita ameshachukua zile hapa basi document na akaenda nazo. Kisha amewacha, ameteka kombora. Akalipua zile territory. Mission is a fail 2005. Sasa mtazamaji, 10 years later, the missing hero. Kumbe baada ya kufail kwenye mission, aliwacha kazi wanajeshi. Akaanza kufanya kazi kivyake. Baada ya kufanya kazi kivyake, akawa sasa yeye anafanyaga kazi kivijirante. Kukabidhiana hapa basi na waraguzi wa madawa za kulevya. Kukabidhiana hapa basi bila shaka pale na waraguzi wa masilaha. Huyu jamaa wetu vijirante. Wakati walifeli kwenye mission, kila mtu alienda kivyake. Lakini vijirante aliweza kutengeneza hapa basi bila shaka pale. Yeye mwenyewe aliamua kujiamini. Atakuwa nakabidhiana na nini? Atakuwa nakabidhiana hapa basi na materrorist. Kwa muda wa miaka mingi zaidi amekuwa kidini na materrorist, waraguzo madawa za kulevya, waraguzo masilaha na kadhalika. Amesaidia watu sana. Lakini sasa kumbe amekamatwa. In 10 years amekuwa kidini na materrorist. Lakini sasa kumbe this time around amekuja kukamatwa basi na Armenians. Waraguzo masilaha na madawa za kulevya ambao ni Armenians. Ndio hawa shasha. Nataka ushike vizuri zaidi. Huu jamaa amekuwa akisaidia watu vigilante. Amekuwa akisaidia watu kwa muda wa miaka 10. Lakini kumbe alicheza hapa basi alikabidhiana na Armenians. Armenians wakamkamata na sasa wamekuja kumtesa. Mwanzo wakati alikuwa anafagiria na kumaliza waraguzi wa masilaha mtaani, hapa basi aliweza kumaliza Armenians. Yani aliweza kushambulia na akaua Armenian frani. Yule Armenian akafanya Armenians basi waweza kumkamata na wakakuja kumtesa sasa. Vigilante Paul Sloan, jamaa restaurant kwenye horror cinema Paul Sloan. Ana anasukumwa mateso lakini atafanya namna. Anagongwa dondi, jamaa anaumia mpaka anamuuliza is that all you got, is that all you got. Lakini punde si punde kuliingia manze wa kutesa watu ndio huyo. Is that it? That's all you got? Lakini sasa kulikingilia kamanzi ambako upande wa kutesa watu wa bana machezo. Au lolo ya ye. Ashalala. Jamaa wetu vigilante hakuwajua ni kwa nini hawa watu walimkamata na hawataki kumuua. Lakini yule manzi ambaye kazi yake ni kutesa watu alikuingilia kumwambia vigilante skiza. Kunaye jangili kwa jina la Andreas. Andreas ndiye kiongozi wa magaidi wa Kiarmenia. Na uliua baby brother wake, uliua brother yake mdogo. Sasa jamaa wetu anaelezewa. Aliingia kwenye basement za Armenians, akapata akiuza madawa za kulevya. Akawa maliza kisha akaua nani? Baby brother wake Andreas. Huyo ndiye baby brother wake Andreas. Na kuna jamaa alichukua na nini? Kuna jamaa anachukua kila kitu na kamera ndiye huyo. Jina lake ni Mike. Akaweka hiyo story zote kwa YouTube. Watu wakaona. Na ndio sababu Armenians wakamtafuta vigilante, wakamkamata. Na sasa hawataki akufe haraka, wanataka wamtese akufe kifo cha uchungu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yule baby brother mwenye aliuawa ni brothake kinara ama kiongozi wa kikosi cha kimagaidi, kikosi cha Armenian.
Na kwa sasa Andreas anataka jamaa wetu ateswe. Asikufe haraka, ateswe sana kabla hajauawa. Na ndio sababu kumleta yule manze wa kumsukumia huyo vigilante mateso. Vigilante asukumiwe mateso maskini wa Mungu. Alikuwa mwanajeshi wa kikosi cha American Special Forces, wakatuma kwenye mission mwaka wa 2005, akafail kwenye mission. Kufail kwenye mission, akakuja, akajitrain, akawa msaidizi wa watu. Akawa anasaidia watu, anakabidhiana na materrorists, anaua materrorists, anaua waharifu, waraguza madawa za kulevya, waraguza masilaha, anawaua. Lakini katika ile hali ya kuendelea kuofagia waharifu kwa hii towni, kuendelea ni kuangamiza magaidi, alimuua brathake huyu Andreas. Huyu ndiye Andreas. Andreas, brathake aliuawa. Vinye brathake aliuawa, ikawekwa kwa YouTube. Kuwekwa kwa YouTube, kila mtu akajionea. Kwa hivyo, Andreas akakasirika zaidi, mwanzo anawapenda mabratha zake sana. Akatuma magaidi, huyu Andreas, akatuma magaidi, magaidi wakamteka nyara jamaa wetu, vigilante. Lakini sasa Andreas ndiye huyu amekuja kutesa huyu manzi, amekuja kutesa mamanzi huku taoni, akitaka kujua pahali ambapo jamaa fulani kwa jina la Mike. Mike ndiye aliweka video kwa YouTube, video yenye ilionyesha venye brathake Andreas aliuawa. Huyu sasa ndiyo Andreas. Venye brathake Andreas aliuawa iliwekwa kwa YouTube. Mwenye aliweka hiyo picha kwa YouTube anajulikana kama vile Mike. Sasa huyu manzi yaaminika ni rafiki yake Mike. Kwa hivyo anateswa na Andreas ili aseme pahali ambapo Mike alipo. Mwanzo Mike ndiyo aliweka picha ya vyenye brathake Andreas aliuawa. Huyu manza alikuwa hapa, walikuwa katika harakati basi bila shaka pale kufanya mapenzi stara kama hiyo, na Mike akarecord kila kitu. Sasa manzi kusema hajui pale Mike alipo. Maskini wa Mungu, cheki venye alifanywa. Huyu ni jangili wa Kiarmenia. Huyu ni jangili wa Kiarmenia. Na chenye ambacho anataka ni revenge ya kifo cha brathake. Mwanzo brathake aliweza kuua wana vigilante. Hivi ndivyo brathake aliuawa, ndiye huyu brathake, unaona? Aliuawa stara kama hiyo. Na venye brathake aliuawa ikarekodiwa na Mike, na Mike akaweka kwa YouTube. Sasa familia na ukoo wake na Andreas unaogopewa sana. Kwa hivyo brathake Andreas kuuawa na kisha hapa basi bila shaka pale picha yake kuwekwa kwa YouTube inamtia machungu zaidi huyu Andreas. Kwa hivyo Andreas anamtaka Mike. Mike mwenye aliweza kuweka hapa basi ile video kwa YouTube. Unaona? Richa na ku ameshamkamata tayari vigilante, but sasa anataka mwenye aliweka ile video kwa YouTube ambaye ni kwa jina hapa basi la Mike Hanover. Alimdunga yule manzi. Wow! Andreas alimdunga yule manze kisu kumaliza. Kisa na maana huyo manze ni rafiki yake Mike, na Mike ndiye aliweza kuweka ile tape kwa YouTube. Cheko maneno. Kumbe Mike alipotelea huku kwa mpaka wa Mexico. Kwa mpaka wa United States of America na Mexico ndiko alitorokea ndiye huyu. We, hii Marumenia ni orua favaraiye. Niendele ikaraka kioro. Ameamua atakuwa na jificha hapa kwa hicho. Ndiko atakuwa na kaa. Lakini kidogo alijulikana hapa hali alipo. Cheki. Wewe. Ndio uliweka picha. Wewe ndio uliweka picha. Nimetumwa ni kuue. Sasa kumekuingilia gaidi. Gaidi amuue Mike Hanover. Mike Hanover. Maskini wa Mungu Mike Hanover. Washalala. Mike Hanover. Muwaji. Miss. Ayaya, sasa jamaa wito wakoe maisha yake. Mike Hanover ni kutitia maisha yake. Sasa mwanzo jitu linataka kumuangamiza sasa. Jitu linataka kumuangamiza kagua. Mike Hanover. Mike Hanover. Alinyongwa. Lakini akachukulia hapa chini akaona kuna silaha. We, tiligwa wadhiye nie, mimi sisiki kudedi. Akamdunga jangili. Chukua ya shingo. Ah, santa sana. Ikai muraga niya giuraguo. Sasa kamuvunjia damu. Wacha kunimwagia damu kwa mdomo. Sio kupenda kwa gudumenyo na niwa wana. Wacha kulikiss. Kupafu. Kumbe pahali walianguka ni kwa hoteli. Kai moto mekuwa ya watu wamekufe. Watu wakatoroka. Sasa na yeye kuona pia ya ameua mtu. Ikabidi atoroke, na hapa ni Mexico. Na Mexico kutakage mchezo. Kwa hivyo, ilibidi ya hapa cheki. Shidai wata kemera. Sasa cheki seri yake ya kutoroka cheki. Ni no vie. It's no journey. Mimi naweza enda bio kabisa. Naona? Akatoroka stara kama hiyo. Lakini Mike Hanover aliamua kuelezea hapa basi sasa ni sisi anaelezea.
na venye naelezea tunaona. Akaamua kuelezea Mike Canova, akaamua kuelezea venye aliingia kwa taabu. Kwa muda wa kama hapa basi miezi saba hivi, yeye amekuwa wakiandamana na vigilante. Vigilante akikabidhiana na magaidi, anarekodi hiyo story anaweka kwa YouTube. Sasa vigilante anaogopewa sana na magaidi. Vigilante amekuwa akikabidhiana hapa basi na materrorist wa kila aina. Amekuwa akikabidhiana na wahalifu wa kila aina. Na ako na msaidizi wake kwa jina la Kid. Wamekuwa kabidhiana na magaidi, majangri, wahalifu, waraguzi wa madawa za kulevya, waraguzi wa watoto, waraguzi wa madawa za kulevya, waraguzi wa masilaha. Wamekuwa kidiri na wao stara kama hiyo, wakiwa na huyu Kid. Na kila kitu chenye wanafanya, naye Mike Canova ana record, anaweka kwa YouTube ili magaidi waogope. Sasa wakati moja, kumbe jamaa wetu anakuaga na mpenzi kwa jina la Jade, alikuja kumcheki Jade. Naye Jade hapa basi bila shaka pare Jade akona rafiki yake kwa jina la Red. Kumbe Red ni msaliti. Unaona? Red ni msaliti. Red alizubaisha hapa basi Mike Canova stara kama hiyo. Kisha hapa basi bila shaka pare jangiri fulani akaingia akamzubaisha Vigilante. Unaona? Unaona Vigilante alikuwa kwa demu yake, lakini kulikuwa na demu msaliti. Kwa hivyo kuruka akaingia kwa mtego. Cheki. Vigilante hivi ndivyo alikamatwa. Kuruka aliingia kwa mtego. Stare kama hiyo. Na hapo ndipo Marumenia waliweza kumkamata. Lakini alikamatwa kwa sababu alisalitiwa na Red. Na Red ni rafiki yake Jade. Na Jade ni mpenzi wake Vigilante. Sasa Vigilante akakamatwa stare kama hiyo. Sasa Mike Canova wakiwa na Kid wakajaribu kumfuata hapa basi bila shaka pale jamaa wetu, lakini hawakumpata. Hivyo ndivyo Armenia waliweza kumpata jamaa wetu. Vigilante wakamkamata. Mike Canova kurudi pale walikuwa na wale mamanzi, wakapata mamanzi wengine wote wameshauawa, na Jade hajulikani pale alipo. Kumbe Jade alifaulu kuhepa. Ala, hiyo yote hapa basi ni jamaa wetu Mike Canova anaelezea. Lakini baada ya muda sasa, mtazamaji, amemaliza kuelezea. Mike Canova amemaliza kuelezea. Lakini baada ya muda mchache, kumbe Jade alimpigia simu Mike Canova na akamwambia Mike Canova kwamba na kweli yeye anajua pahali ambapo Vigilante amewekwa. Kwa hivyo ni kazi yake hapa basi huyo Mike Canova ajue venye ambavyo ataweza kumuokoa Vigilante. Mike akamwambia ni sawa sawa, mimi nitakusaidia, nina pesa. Mike akona pesa, babake ni tajiri zaidi. Kwa hivyo Mike akamwambia hapa basi kama umejua pale ambapo Vigilante alipo, nitumie the Kid. Hayo yengine basi uniwachie. Naam, na ndivyo hapa basi Jade aliweza kufanya. Mwanzo Jade amekuwa mpenzi wake Vigilante. Na amejua pale Vigilante amefungiwa na Armenians. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale Jade aliweza kutuma the Kid wasaidiane na Mike Canova. Wae, huko nako kuna mamanzi ambao walizaliwa na wakapewa mazawadi, brother. Wae, unasimaga nyonyo unakosia, brother. Wae, lakini usitamani, huyo ni manzi ya wenyewe. Mwenyewe ndiye huyu, jina lake hapa basi ni Barry. Sasa, the Kid alikuingilia. Anataka kubonga na Barry. Barry ndiye huyu. Barry ni computer expert na ni former Navy SEAL. Alikuwa anafanya kazi wakati wa zamani na kikosi cha Navy SEAL. Lakini upande wa mitambo ya tarakishi, computer, yeye ndiye fita mokolino wa huku. Upande wa tarakishi, abana machizo. Kuvyo Kid alikuja kumwambia hapa basi kuna kazi nataka kukupatia. Maripo yapo. Mwenye talipa ni Mike Canova. Barry akadai hapa basi he's a former special forces Navy SEAL. Na kwa hivyo iwapo hapa basi kuna pale ambapo kuna chapa, yeye hawezi akajifunga. Asanta. Wa. Huyu ni manzi yake hakika, cheki venye ambavyo nyonyo zimejaa hakika kwa sodolia. Wololo yai. Cheki. Na unaweza sidu wapona huku. Gatherai mademo wakuwagi na mna hiyo. Naona? Gatherai ukiangalia unaona ni kama mwanaume. Unaona huku mtazamaji venye mademu bana. Cheki bana. Cheki. Kuiholia. Kitu mzito. Alright. Sawa sawa basi tuachane na kitu mzito. Kitu mzito haitusaidii. Bule.
Haya, alright. Sasa, tukuja kupata hapa basi bila shaka pale yule Barry. Barry alipatiwa map ya kuelezewa pale mapo jamaa wetu alipo. Kwa hivyo sasa ni kutafuta direction ya venye ambavyo wataweza kumuokoa. Hata hivyo, Barry anajua watu ambao wanaweza msaidia kid kumuokoa Vigilante. Kwa hivyo, Richard na kuchunguza kutumia map. Mwanzo sasa hii ni teknolojia hapa basi mpya kabisa ya map. Mbali na kuweza kuchunguza na kujua pale ambapo Vigilante alipo, aliweza kumwambia kid kuwa anajua watu ambao wanaweza msaidia kid kumuokoa Vigilante. Mwanzo Vigilante wakati wa zamani alikuwaga mwanajeshi na kuna mabeshte ambao alikuwaga na wao. Wamesha chora, amesha chomoa hapa basi kutoka kwa mitambo ya tarakishi yani kwa kompyuta. Amesha chomoa na akajua pahari ambapo Vigilante alipo. Sasa ni kutafuta watu ambao wanaweza muokoa Vigilante. Na as long as kuna pesa, wale watu wanaweza kumsaidia. Alright, hawakupoteza wakati. Fashta fashta basi wale amua kuenda kutafuta wale mama scenaries ambao wanaweza fanya ile operational. Na hapa nipo wale kuingilia kupata wale mama scenery. Iwi basement za wale mama scenery ndizo hizo. Kwanza ndiye huyo Wolfman. Asante sana Wolfman, kisha kuna Tex Mex. Asante sana. Kisha kuna Hollywood Moridari. Na kisha hatimaye kuna The Geek. Asante sana. Bari ya kuingilia akapata hawa watu walifanya kazi wakati wa zamani hapa basi na Vigilante. Kina Wolfman. Wolfman mwenyewe ndio huyo. Akafahamisha Wolfman kuna do yataroviani gumuk. Atake yataroviani gumuk. Hiyo ni kumaanisha basi na lugha ya Kifaransa kuna pesa mingi sana. Hollywood aruweza kukuingilia, Geek aruweza kukuingilia, na wakafahamishwa hapa basi operation ni chap chap. Pesa ziko kumuokoa Vigilante. Mbali na kwa Vigilante alikuwa gabeshti yao, sasa hapa kunazo pesa. Kunazo pesa. What's going on here? Go back to work. Avara, we are going back to work. Kid arakuingilia, ndio huyo kid. We ni aje mumeleta maheja, huyu mtu amekoda baka jicho. Sikio nayo iko na mfupa. Kwani huyu mtu ametoka wapi? One wako huyu. Eh? Pua ni kama inataka kupotelea kwa nywele. Kwaambie msijari. I'm the kid. Na mimi ndiye ambaye nimeleta hii biashara. Operation kumwa kwa Vigilante na kisha pesa na mshahara mtaweza kupata. Bari akawambia na hakuna kupoteza wakati. Bas. Wakati alisema hakuna kupoteza wakati, hapa basi bila shaka pale naye Tex-Mex akadai masilaze kwa standby. Kazi yetu ni kutengeneza pesa. Tex-Mex, masilaha ndizo hizo. Ebu tuingi upande wa Maribu. Upande wa Maribu ni pari ambapo alipo hapa basi Andreas. Na unasikia Andreas hakuna haja na kumtesa Vigilante hadi Vigilante akufe. Ameshampata Vigilante ndio. Lakini hataki kumuua tu ati mara moja pap. Anataka amtese pole pole hadi akufe kwa kuteswa. Lakini hii hali ya kufanya revenge imesababisha hasara kwa familia ambao ni tajiri zaidi yake na Andreas. Kwa hivyo brother Andreas alikuingilia na akafahamisha hapa basi wageni wake wote Andreas waweze kuchomoka kwa upande wa nje. Kwa nini wafukuze wageni wake Andreas? Kwa sababu ni brother yake Andreas. Na utajiri wote ambao Andreas yako nao ni wa kifamilia. Andreas, utajiri wote ambao wako nao ni utajiri wa kifamilia. Na ni pale ambapo sasa brother yake alikuingilia akamuuliza man, what are you doing? Unafanya nini? What the fuck are you doing? Sasa unafanya nini na kipepeo? Nataka kuangalia kama ni ya kike ama ni ya kiume. Ikusaidie na nini?
He was our brother. Akadai he was my brother. Akambu ndio ni brother yetu aliuawa. Lakini hatuwezi haribu biashara zetu. Na maendeleo ya kifamilia kwa sababu brother yetu mdogo alikufa. Uko na muuaji. Muue. Tuwe tumefanya revenge. Mm-hmm. Akadai hapana. Nataka kumtesa kwa kitu kama mwaka moja hivi. Men, unaharibu biashara. Unashughulika tu na revenge. Ili hali kuna mambo zingine mingi tunafaa kufanya. Come on. Father was right. Baba yetu na mama yetu kabla hajakufa alikuwa right. Wewe sio mtu ambaye unaweza tusaidia. All right. Bash. Upande wa Mexico. Puebla, Mexico. Pahari na ambapo basi bila shaka pale yaaminika ndipo na ambapo amewekwa jamaa wetu hapa basi bila shaka pale. Ah. Vigilante, asante sana. Na alianza kukumbuka baada tu ya kuacha kazi ya wanajeshi kule upande wa Korea. Baada ya kuacha kazi ya wanajeshi alitrain akiwa kama mamuruki. Na kakumbuka wakati mmoja walikuingilia hapa basi bila shaka pale wakiwa na ambaye alimtrain kuwa mamuruki, kuwa mercenary 2007. Alikuwa ametuma kwenye mission ya kuua watu wawili hapa. Wakaingia na master wake. Master wake ni nani? Michael Madison. Lakini Michael Madison akamaliza ule jamaa kabla hajaongea. Akauliza Michael Madison, mbona umemuua? Akaambua kiambua kuua watu ni kuua watu. Ai, na hapo ndipo walianza kuletana juu na Michael Madison. Mwanzo Michael Madison alikuwa anamtrain awe mamuruki. Michael Madison alikuwa ana train jamaa wetu awe mamuruki. Awe akimtumia kwenye private mission. Lakini sasa jamaa wetu vigilante akaanza kuona vitendo zenye zinatendwa na Michael Madison sio vitendo mzuri. Mwanzo yeye alikuwa nadhani atena trainiwa awe mercenary, awe akitumiwa hapa basi kwenye operation za kusaidia watu ama mercenary wa serikali, mamuruki wa serikali. Lakini alikuja kujua hapa basi bila shaka pale, alikuja kujua huyu jamaa anamtumia kivyake na anamtumia vibaya. Yani Michael Madison alikuwa anamtumia vibaya na kuua watu innocent. Kitu ambacho kilifanya basi wakosane na yeye. Walikosana na Michael Madison namna hiyo. Ala. Mwanzo wakati sasa hii yote anakumbuka, vigilante anakumbuka akuwa kwenye basement za Armenians. Armenians ni wale watu wamemteka nyara. Anakumbuka venye walianza kuletana juu na kukosana na Michael Madison. Mwanzo alidhani Michael Madison atamtumia vizuri. But akakuja kugundua hapa basi Michael Madison sio mtu mzuri hata kidogo. Anakumbuka wakati walipatana na Michael Madison. Wakati hapa basi alipatana na Michael Madison mara ya kwanza kabisa 2006. Michael Madison alimwambia eti watakuwa wanafanya operation ya kuangamiza watu ambao wanasumbua serikali. Unaona? Hiyo ndivyo alikuwa ameambiwa na Michael Madison. Yaani yeye alikuwa ameambiwa na Michael Madison watakuwa wanafanya missioni mzuri lakini missioni za siri. Hivi ndivyo Michael Madison alikuwa amemwambia. Lakini hatimaye Michael Madison akaanza kumtumia vibaya, kumtumia kwenye operations zenye hapa basi ni za kubinafisisha yeye mwenyewe, yani kujifaidisha yeye mwenyewe. Huyo Michael Madison. Anakumbuka yote yenye waliweza kubonga na Michael Madison. Lakini hatimaye waliweza kukosana baada ya yeye kugundua, baada ya jamaa wetu vigilante kugundua Michael Madison sio mtu mzuri hata kidogo, na hata yale yote aliweza kumwambia sio ya ukweli. If I do, good luck. Naona? 2006, alimwambia atakuwa anafanya mission mzuri. Lakini 2007, akaanza kuua watu ambao hafai kuuawa. Wakakosana. Michael Madison na vigilante wakakosana. Na hapo ndipo vigilante aliamua kufanya mambo kivyake. Kudeal na magaidi wa kila aina akuwa peke yake. Hayo yote alikuwa anakumbuka jamaa wetu akuwa kwenye basement za Armenians. Yule manzi wa kutesa watu na yeye alikuja kumtesa, cheki anamchomelea. Ili Andreas amedai huyu jamaa ateswe kila siku pole pole hadi wakati atakufa. Mtazamaji, moshi yenye unaona kitoka, moshi
ni moshi yenye inatoka kwa nyama za jamaa wetu. Just imagine. Anachomelewa kama chuma. Unaona? Na kisha wakati anasukumiwa mateso stara kama hiyo, anarekodiwa na video. Ili pata kichwa. Ili Andreas aone. Maskini jamaa wetu. You are a fucking nobody. Akambo, you are fucking nobody. You are fucking nobody. Wewe siyo kitu, wewe siyo mtu. Andreas ana enjoy zaidi kuona kiteseka. Lakini alimwambia hapa basi Andreas namna gani? Aliambia Andreas, mimi sijaifurahia kama venye nilifurahia wakati niliua brothako. Ruo anataka sasa Andreas asikie vibaya. Mwanzo Andreas anaendelea kumtesa. No. Except for that stupid look on your brother's face when I put a bullet in it. Yeah, ati sijaifurahia kama venye nilifurahia wakati nilipiga brothako risasi ya kichwa. Naye Andreas akamwambia, nitakutesa siku nenda siku rudi. Utakufa kifo cha uchungu zaidi. Walalalala. Jamaa wetu akaambiwa sasa hii ni ya kungoa nini? Hii ni ya kungoa mapua. Tunataka kwanza kubakie kwa mapua yako, kubakie kamfupa tupu. Lakini wakati huo huo shasha. Ala, na Eric Waga hapa beshi ni kwenye nyakati za usiku usiku. Hawa aliona kaumbu. We, hii ni ile ubu ina malaria. Hii ni ile ubu inaleta malaria. Sinaona venye iko na macho mingi. Nile ya malaria ubu ino. Lakini sio umbu. This is a military weapon. Kikosi cha akina Wolfman. Kiko ara za nyewezi. Akina Wolfman. Akina Hollywood. Akina Tex-Mex. Wako ara za nyewezi shasha. Chik. Kimanino. Wa. Wakawanza sasa. Basement zake hapa basi Andreaza. Basement zake Andreaza. Kikosi cha kina Wolfman wa kuingilia shasha. Rakina Kida. Akina Geek. Wako arasa nyo hizi. Operation kumwa kwa vigilante. Operation kumwa kwa vigilante sasa. Ala. Ni operation kumwa kwa vigilante. Ala. Ni operation kumwa kwa vigilante. Manzara kuja kamukisi vigilante akamwambia, nimeenjoy sana kukutesa, but kwa sasa nitatoroka. Na najua nitakupata tena ili niweze kuendelea kukutesa. Kazi yangu ni kutesa watu. Kazi yangu sio kuua watu, kazi yangu ni kutesa watu. Cheki ile alama amemweka kwa kifua. Wa! Ai! Basement. Is akina jangili, find him. Faster faster basi akina Tex-Mex wako arazi nyo wahizi. Akina Wolfman wako arazi nyo wahizi hapa basi bila shaka pale akina Wolfman mission yao ni kumuokoa jamaa wetu vigilante. Ala. Sasa huyu ni mlinzi wa nini? Kwa na kona watchman. Junge. Junge. Junge kahasho. Wewe sasa wewe ni mlinzi wa aina gani? Daga kwa kichwa. Wa bana cheza na hicho kikosi kina Hollywood. Akina Gika hawataki kujua. Cheko manino. Toka. Kato wa kichwa. Hawataki mchezo akina Gika. Gika hataki mchezo. Mbaka bari mwenyewe ya kuwaraz na wezi bari. Wa aliwapia iza foma navisi moto. Lakini mnarushia mnarusha mnababababari. He's a former nervous cell. Manzi wakijagini wakugaidi na yeye ni kuhepa na endari ya kuhepa. Cheki walinzi wengine wawili. Tulioru mugeka atia. Ha? Sasa nyinyi ni walinzi. Walinzi kazi yenyu tu ni kunona. Vigilante mwenye ni huyo. Man, after kuwa na sifa namna hivyo ati wewe ndiye mkali sana tauni, ulikamatwa. Kida alikuingilia. Adwa Kid ndiye rafiki wa karibu sana wake jamaa wetu Vigilante. The Kid amekuwa rafiki wa karibu sana wake jamaa wetu Vigilante. But all the same hapa basi waruweza kumuokoa shtalo kama hiyo na kumchukua. Kida akamja akamwambia, "Baba ina wanu ganya machoma. Ni ule anyonetio." Ha? Baje nimeonyeshwa. Maruta gawiro wako ujinirira. Kunichomerea kama mimi nichoma. Lakini haisuru. Wabarai, chukua bundoki lako.
Mungu ni mzuri, at least uko uhai. Mungu ni mzuri, angalau tumekupata hapa basi arashaka para ukiwa uhai. Mungu ni mzuri, tumekupata ukiwa uhai. Na kwa hivyo sasa chenye ambacho tutafanya ni kutambaruka shasha. Fasta fasta nani maringa. Ala, maridari. Moja kwa moja. Kikosi chenye basi cha kina Wolfman, cha kina hapa basi bila shaka pale Horwoda. Kina Geek. Kina Kida. Asanta sana. Operation Mission Calculated Move. Wabe, sasa alienjoy, cheki. Kama kuna mtu aliweza kuenjoy hapa basi baada kuona ile operation, mbele alikuwa ametuma baka video. Ni jamaa wetu Mike Hanover. Lakini sasa Mike Hanover, makosa yake ni kuwa kila kitu anawekaga kwa YouTube. Kumbe pahali aliwekea ikiwa hapa basi ni kwa ofisi lake, alitresiwa na Armenian. Maana kwambia watu walikuwa nagogwa namna hiyo, wanagogwa namna hiyo. Sasa anamhadithia nani? Anamhadithia Jade. Kumbe Armenian walimfuata, wakamtrace, wakamtrack, wakajua pahali alipo. Kujua pahali yalipo ni wakati tu vigilante ameokolewa. Lakini maskini na yeye alipatikana na magaidi. Mike Hanover. Oe. Gracias. Kwanza ni ule manze kwa jina la Red. Red alimpiga risasi ya shindano stara kama hiyo, wakambeba akiwa uhai. Nelewa Red wakati zamani alikuwa gabest yake sana Jade, lakini akasariti boyfriend yake Jade. Boyfriend yake Jade ni jamaa wetu Vigilante. Na hapa nipo Vigilante aliweza kukamatwa. Ala, ebu tuingie upande wa India. Kumbe kuna makombola fulani ambazo hapa basi zimekuwa zikitafutwa sana na Jai Michael White. Na kuna aminika hapa basi huyu muindi anajua pare zile makombora zilipo. Kwa hivyo alisukumua mateso ili aseme pare zile makombora zilipo. Alisukumua mateso zingine deadly sana. Wakati nenda kumsukumia mateso, Jaima kwa waita kafahamishwa. Now you kidnapped the rich kid, right? Vigilante ameokolewa, lakini Mike Hanover ametekwa nyara. Right. Wakati Redder alimwambia hivyo, Redder aliambiwa chukua huyo Hanover, Mike Hanover, umpeleke hapa basi kwa ma Armenians. Juu mimi niko na shughuli zingine muhimu sana ambazo ninafanya. Kwa hivyo Red, chukua huyo hapa basi bila shaka pale Mike Hanover, umpeleke moja kwa moja hadi kwenye basement za ma Armenians. Mimi niko na shughuli zingine. We. Makombora ziko wapi? I don't know. You heard him. Where is it? Utasema pahali ilipo. Alimnyang'anya sikio. Sasa huyu jamaa hata kama amekula kiapo gani, kunyang'anywa sikio mara moja akadai pahali ambapo makombora zilipo. Akasema fasta fasta pahali makombora zilipo. Na jamaa wetu haamini venye amefanyiwa. Ndio huyo. Na anakumbuka maneno yote ambao walishaongea hapa basi bila shaka pale na Michael Madsen. Anakumbuka shughuli kwanza wakati mmoja alitumwa kwenye mission. Anakumbuka wakati mmoja alitumwa kwenye mission na akaumia zaidi. Wakati mapo hapa basi aliuliza kwa nini atumwe kwenye mission ambazo ni dangerous. Akaambiwa asiwahi uliza swali. Your life. It's not your life anymore. Your life is not your life anymore. It's my life. Wakati nilikufanya masenari wangu, nilikuwa niliamua utakuwa ukifanya venye nakwambia, whether ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri. It was my country. Lakini akamwambia I thought I was doing it for my country. Akamwambia mimi nilikuwa nadhani utakuwa unanipatia mission za kusaidia serikali, kumbe ni mission zako. Akaambiwa usijari, as long as I'm your boss, nikikutuma kwenye mission unaingia kwenye mission na unafanya chenye ambacho nimekuambia ufanye, period. Hayo jengine unaniwachia. Sasa ni Vigilante anaendelea kukumbuka venye waliweza kukosana na Michael Madsen. Mwanzo alidhani Michael Madsen atakuwa anamtumia kwenye mission za serikali, lakini Michael Madsen akaanza kumtumia kwenye mission za kujifaidi yeye mwenyewe. Na hapo ndipo Vigilante alikasirika na akajiuzuru na umasenari wake Michael Madsen. Na kuanzia siku hiyo yenye aliweza kujiuzuru, akawa anafanya kazi kivyake.
kusaidia raia, kuangamiza magaidi na kukabidhiana na magaidi kivyake. Na ndio katika harakati ya kuangamiza magaidi, akaangamiza brothake yule Andreas Mwarumenia. Na ndio Mwarumenians wakamkamata, hadi wa sasa pale ambapo amekuja kuokolewa na kikosi cha kina Wolfman. Alright, hata hivyo aliweza kuwashiriana hapa basi na Jade, anataka waonane na Jade, anataka kupatana hapa basi brashika para na Jade. Maridadi, asante sana kwa Jade, ni yule mpenzi wake. Jade ni yule mpenzi wake. Oh maridadi, lakini maskini Jade alisikia mlangoni kumebishwa. Nini kiri happen? Tutakuja kuona. Sasa akina Wolfman leo walitumwa kama mercenary. Sasa wanagojea malipo. Na mwenye nafaa kulipa ni Mike Hanover. Na Mike Hanover amekamatwa na Romanians. Sasa report ilikuja kuletwa na Kid. Hawa wanagojea mshahara. Mwenye nafaa kupatana kupigana mshahara ametekwa nyara. Mike Hanover. Na Mike Hanover ndiye alichola plan ya venye ambavyo vigilante ataweza kuokolewa. Ate basa siya katia. Munataka kusema ati mishahara iko amna gani? Mtu wa kulipa amekamatwa. Wewe ndiye tumeokoa, so ujue venye ambavyo pesa zitapatikana. Tutakagi mchezo na pesa, wewe. Hii mambo ya mchezo hatutaki. Pesa. Mlipi ametekwa nyara. Sasa sasa muende muokoe mtu wa kulipa ndio akuja walipe. Haya, bali akawaambia hakuna lingine. Atiki. Ati unataka kusema nini? Yaani goja kidogo. Alitutuma tukuokoe. Hajatulipa. Sasa tena twende tukamuokoe ili akuja atulipe ya kuokoa yeye na kukuokoa wewe ni ulimu, ni ulimu, ni ulimu. Hii ni kitu ambacho hatuwezi tukafanya. Okay. Nitaenda niokoe yeye ili akuja walipe. Juu sina la kufanya. Ni radhi ugokana na tokoa lia. Naenda kumuokoa peke yako. Sasa vigilante akamuokoa hapa basi Mike Hanover kuwa peke yake. Mwanzo hawa hawezi wakaenda mission. Wane kule hadoa ya we. Utalipa hawa watu nani? Tumalia na shughu. Na walipa ni walipe na walipe na nini? Eh? Na walipa ni walipe na nini? Hebu toka. Tiga kwa mali hayo nani takine ati onaki? Hata mimi hujanilipa yangu ya ukompyuta. Sasa ai watu wanaletaga mchezo fuani. Yaani hatujalipo kuokoa wa kwanza alafu tuende tukaokoa wa pili. Ai hapana. Haiwezi kaenda namna hiyo. Sasa wanaleta shida zaidi. Lakini sasa jamaa wetu vigilante mbali na kuwa anahitaji hapa basi Mike Hanover kuja kulipa hawa watu. Bado Mike Hanover ni beshte yake. Kwa hivyo walianza kufuata magaidi ambao hapa basi wana washuku huenda waruweza kumteka nyara nani? Huenda waruweza kumteka nyara kijana wetu Mike Hanover. Ala, alright. But usijoka sasa jamaa wetu ako na maadui aina tatu. Romanians, Michael Madison na Jai Michael White, wote ni maadui wake jamaa wetu vigilante. Sasa vigilante alifuata wale majangiri stara kama hiyo. Anataka wamwambie pari ambapo alimpeleka kijana wetu Mike Hanover. Walikuja na Kid. Jamaa wetu aliandamana na Kid. Jamaa wetu aliandamana na The Kid. Na uchunge sana mwanzo, hii ni setup. Vigilante uchunge sana na uchunge tena zaidi. Mwanzo hii sasa ni setup. Hii ni setup. Hapa kumejaa magaidi, cheki. It was a fucking setup. Majingini walichomoka, wakawanza. Makusha. Majingini wanianza kushambulia vigilante. Majingini wanawashambulia Armenians kwanza. Armenians wanawashambulia design kama hiyo. Yeye anataka Mike Hanover. Huko Armenians wanawashambulia design kama hiyo. Jamaa wetu amekuja tu na The Kid. Asa nitakapata moja kati ya wa magaidi. Maridadi, pose kabisha. The Kid yuko chonjo, yuko standby. The Kid vile vile. The Kid, jamaa wetu, mashambulizi ni makali zaidi. The Kid, asante sana. The Kid, maridadi. Lakini Kid, arpigwa risasi.
Juma wetu kuona kidi amepigwa marisasi akatoka na wazimu. Upige kidi marisasi na ni best yangu huyo Karash. Upige kidi marisasi na huyo mwingine Karash. Upige kidi marisasi na best yangu. Akapiga mwingine marisasi kumuona kando. Ala. But all the same, kumbe maskini na yeye kidi amepigwa marisasi. Oye, maskini wa Mungu kumalizwa. Lega kukua. Darega, kataa kukufa. Nimekataa lakini nimekufa. Oi. Ah, the kid na yeye maskini wa Mungu pia vile vile kwisha maneno. Sasa alijam, kuna muarmenia moja hakuwa medidi. Kulingana na vinya mekasirika, aliamua hata muua kwa kumpiga marasasi. Juu ya hasira sasa vigilante. Vigilante akiwa na hasira gai. Mimi hata sina nywele sasa. Hizi ni hasira. Kuja kapata. Weka bunduki kando. Wewe nakumaliza na hii mikono yenye inakuraga ugali. Hii mikono yenye inakuraga ugali. Hii ndio ninakunyonga nayo hadi nikumalize. Unawezaje ukamuua the kid? Bishti yangu moja na kati ya watu waliweza kuhusika sana kwa maisha yangu na kuniokoa kutoka mikononi mwa Armenians. Unawezaje ukamumaliza? Nimekufa nani? Nimejaa kufa. Pada niua mara mingi. Akamuua kwa kumnyonga kisha akaendelea kumuua mara ya pili kwa kumpiga madondi. Keki. Wa madondi kafu kafu. Imagine wewe ni mtu na unauawa mara mbili tatu. Mtu anakuua alafu anakuua kwa kunyonga, anakuua kwa kunyonga, anakuua kwa kupiga madondi, anakuuma na unauawa mara mingi zaidi. Kisha akamtumia message hapa basi Andreas na akamwambia fuck you. Andreas hakuamini. Vigilante ako free. Andreas sasa anatokwa na wazimu. Andreas haamini. Sasa mtu ambaye ako kwa shida ni Mike Hanover. Na Mike Hanover anaendelea kufungua mikono yake pole pole. Yule manza wa kutesa watu. Kumbe babake Mike Hanover ni tajiri sana. Kiasi kwamba wakati waliweza kumteka nyara Mike Hanover, walipigia babake mawasiliano na wakaambia babake kuwa kama anamtaka Mike Hanover akiwa uhai, awapatiane bilioni 10. Babake alikubali. Babake alikubali. Akasema namna gani? Ya, mwambie Andreas huyu mwa Romania niko na pesa zake. Pesa zake ziko tayari na nitampatia. Awachane na kijana yangu. Ashalala. Red, yule manze msaliti ndio yule kuro upande wa juu. Andreas ametengeneza do. Mwanzo babake Mike Hanover amekubali kulipa pesa zenye majangili wanaitisha. Ala. Yes. Lakini huyo kijana wetu Mike Hanover anakuwaga wazimu. Mwanzo ametekwa nyara kisha anamwambia huyu manzi atakubali amuguzi ororo na atampatia pesa mara mbili za zenye babake anatoa. Wae, kichwa chako kimeoza. Yule manzi wa kutesa watu akamwambia kichwa chake kimeoza. Lakini sasa vigilante aliapa hata kama hatapata usaidizi wa mtu yoyote lazima atamuokoa Mike Hanover. Mwanzo hawezi akataka wamuue Mike Hanover kama venye wameweza kumuua the kid. Na kwa hivyo arijitolea akada yeye kiman solo awe anasaidiwa ama asisaidiwe, anaenda kumuokoa mara moja kijana wetu Mike Hanover. Shasha ataenda kumuokoa Mike Hanover. Ala, asante sana. Na bila kupoteza wakati, basement na territory ambazo anaamini Mike Hanover huenda kwa ara za nyawezi. Lakini kufika ara za nyawezi alipata hapa basi bila shaka pale Wolfman alipata Wolfman wa kuwa na Tex-Mex. Wakamwambia wacha tukusaidie.
for the sake of all days, wacha tukusaidie. Kwa hivyo Tex-Mex wakuwa na Wolfman, waliamua kumsaidia jamaa wetu Vigilante kumuokoa Mike Hanover. Wakaweka bunduki silencer huku sasa hakuna mchezo sasa. Yaaminika hizi territory ama ukipenda hizi basement ni pahali na ambapo watakuja kumpata Mike Hanover. Ni basement ambazo wanakuaga hapa basi ule Andreas. Weee, hizo zote ni mabunduki. Wagwa moja. Hapa ufai kuingia hata na kisu, lakini hao walikuja wakuwa armed na mabunduki na marasasi nyingi zaidi. Kwa basement zake Andreas. Ni kwenye territory tena, ni kwenye basement zake Andreas. Cheko maneno. Andreas hakuamini kuona watu ambao wamejihamu stare kama hiyo. Wakuwa na yule manzo wake Red, yule msariti. Andreas, bado niko uhai. Kilimukilia. Salala. Kitanze sasa. Kwa kile club, kwa lile club, iko wososo na kitanze tazama dogo brother mpinzi mtazamaji, kwa lile club shasha. Kitanze kikachomoka. Ashalala. Wololo yaye. Ashalala. Wey. Tex-Mex. Ni aje mrembo. Doki agera mono. Kabithiana na wale majungili, wale ma Armenians wake Andreas. Wanakabithiana na wao stara kama hiyo, na wanamtaka hapa basi kijana wetu. Weka huyo kando. Wanataka Mike Hanover. Pata double kicks, asanta sana Tex-Mex abana machizo. Tex-Mex yeye abana machizo. First up duki. Uwa tena, kufa tena. Nakufa kidogo kwa nini? Inda, Tex-Mex ni mkuraji wa bangi huyo. Andreas ako wapi? Hanover wanamtaka Andreas. Wanajua huyo kijana amefungua ara zenye wizi. Alright. Goja. Kijana akamwambia, unajua hao wenye unasikia wakipiga marisasi ni watu wamekuja wewe na wewe angaliaga nyuma. Shida umeangalia mbele namna gani? Yubrale dutu. Mtu anaangaliaga nyuma. Mulinzi wa aina gani mwenye ajui kuangalia nyuma? Wolfman. Majingiri wengine kama hawa. Kumbe ndiye huyu sasa Andreas. Warimpiga jamaa wetu marasasi, hawakujua kuna bulletproof Andreas. Wakiwa na manzi hapa basi Red, wakampiga jamaa wetu Vigilante marasasi. Wasijue akona bulletproof. Wakadhani wamemuua. Kisha wakachukua dinga na wakahepa. Lakini jamaa wetu walikuwa na bulletproof. Wao kidogo koma. Sio kulala bana. Hawa watu wamenipiga marasasi. Pana huu jamani jaro kidogo koma vuani kuja. Hala. Sasa Wolfman anashindwa. Huu jamaa amekuja kulala ama namna gani? Manzi wakijangiri na jamaa wetu akajifunga fast akachukua huru uswadi. Hey! Manzi kuendea uswadi ule mtu akutesa watu. Kadandia ule uswadi sasa. Kudandia ule uswadi akaanza kuvunja damu. Cheki. Huyu jamaa anaga bahati. Pua akatapikiwa damu. Juzi ni kila wakati nikiua mtu ananitapikia damu. Sasa akuja wakashidwa wewe. Kwani unakula mtu na mdomo? Pana sio hivyo mnafikiria ni kumdunga. Oh, he, tugeshtuka. So good. Asante sana kwa kuja kuniokoa. Another sidekick. We, besa. Pesa zetu zenye ulifaa kutu. We, staki hug. Haujatulipa. Wolfman yeye anadai anataka pesa, hataki hadithi. Kwa sababu ya kutesa watu, kuishi akiangamiza na kutesa watu, yule manzi akadedishwa. Wa, akitabari na wewe wabe. Pesa zetu zimekuja sasa. Kina Hollywood na bari wali enjoy zaidi kuona hapa basi bila shaka para jamaa wetu. Mike Hanover ameweza kuokolewa. Kwa sasa wanadai pesa zitapatikana. Ana, kijana wetu aliweza kubonga na babake. Na kaambia babake sasa zile pesa ambazo alikuwa apatie magaidi alipe hawa watu nazo. Mwanzo babake alikuwa ameitishwa 10 billion na Andreas. But sasa
Mike Hanover ameokolewa na hichi kikosi. Kwa hivyo, kati ya zile pesa zinafaa kuchumbuniwa na kuweza kuwalipa watu mabeshte wake huyo vigilante. Lakini vigilante hakuwa na bahati. Kwa nini? Kisa na maana, baada tu ya kufanya operation ya kumuokoa Mike Hanover, tena alipigiwa simu hapa basi bila shaka pale na yule Michael Madison. Na Michael Madison akamwambia, sikiza, ulifanya vibaya kunigeuka mwanzo, pia mimi ni moja kati ya maadui wako. Mbali na kuwa umeweza kumuokoa Hanover, yani Mike Hanover, mbali na kuwa wewe mwenyewe uliweza kuokolewa, yeah, sasa uko na kibarua kingumu zaidi. Najua kibarua kingumu chenye uko nacho ni nini? Akaambiwa kibarua kingumu chenye uko nacho ni cha kuokoa bibi yako. Mwanzo yule mwanzo ulikuwaga na yeye, tulimteka nyara na ako karibu kujifungua. Jade ako karibu kujifungua mtoto. Jamaa wetu hakuamini. Alisimamisha gari akapiga red. Bibi yake ametekwa nyara. Na sasa ni kibarua kingumu zaidi cha kuweza kumwokoa bibi yake, na hata hajui bibi yake ako wapi. Yule mpenzi wake sasa. Alimwambia Michael Madsen, now this is personal. Sitaki kujua hapa basi pahali alipo, but wherever she is, nitamuokoa. Michael Madsen akamwambia, I'll give you a crew. Ako Scotland. Ukitaka kumuokoa hapa basi mpenzi wako, nenda upande wa Scotland. Jamaa wetu alipatwa hapa sasa na stress. Ameokoa Mike Hanover, yeye mwenyewe aliokolewa juzi. Sasa tena mpenzi wake ameweza kutekwa nyara. Na Michael Madsen na Jai Michael White wanawashiriana. Mwanzo Jai Michael White ako na mishoni yake kivyake, tutakuja kujua mishoni yake ni nini. He's far away from me for a while. Send his ass to Armenia. Maridari. Na akadai ni poa, sasa ataweza kuendelea na mission yake bila kusumbuliwa na vigilante. Mwanzo anajua vigilante ako na mission ya kuokoa mpenzi wake. Sasa yeye ataweza kuendelea na mission yake kivyake hapa basi pole pole bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Anadai Jai Michael White. Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale naye yule jangili kwa jina la Andreas ariamua kuchomoka na kuelekea moja kwa moja katika harakati basi bila shaka pale ya kuenda kutoa heshima zake za mwisho kwa kifo hapa basi bila shaka pale cha mabrada wake ambao wameuawa hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu vigilante. Mwanzo katika harakati hapa basi bila shaka pale ya kukabidhiana na magaidi, vigilante sasa ameua mabrada wawili wake Andreas, jambo na ambalo linamtia wazimu Andreas. Hivyo Andreas aliamua kuelekea na kurudi kwa manyumba ili kuweza kuhudhuria hapa basi bila shaka pale mazishi ya mabrada wake. Haya, na mtazamaji, kwenye mwanzo mwanzo wa sinema nilikufahamisha hii ni story ambayo Michael Madsen anahadithia. Na anahadithia jamaa fulani kwa club. Tutakuja kuona ni nani anahadithiwa. Wewe, hata unasikia? Kawaje hata wewe? Ana kuna watu wanaongea na wao hara zenye wezi. Lakini chenye ambacho anahadithia mtazamaji, chenye ambacho Michael Madsen anahadithia ndicho ambacho tunaona. Haka mavia hii, hii jafani wazimu. Hii nukiri no, kwa mamani huyu, huyu mutu ni keserani. Nimejaribu kuwa, nimejaribu kuwa hakufi. Na muingiza kwa mtego hategeki. Na mtengenezia maadui hawamwezi. Hey. Haya. Akadai wacha sasa niendelee kukuhadithia. Yeye anahadithia, na chenye anahadithia mtazamaji ndicho ambacho tunaona. Hebu tuingie sasa upande wa Armenia. Baada ya kuingia upande wa Armenia, nyewe Andreas alicheki akaona sasa maisha yake hayako poa. Kwa hivyo akaingia hapa basi upande wa Andreas. Kuingia upande wa Andreas, alikuja kwa kaburi ambapo walikuwa wamezikwa wazazi wake. Na sasa tena ndio hawa mandugu wake wawili na wao wameletwa. Unaona? Wakati naendelea kuomboleza na kadhalika,
kando na kaburi la wazazi wake na pahali ambapo mandugu zake wataweza kuzikwa, aliweza kukuingilia padri. Padri na ambaye alimwambia, sikiza kijana, Mungu ni rafiki yako. Ningewaje umetenda dhambi mingi zaidi? Ukatubu, Mungu anaweza akakusaidia. All right. Grassroots Scotland. Pale ambapo sasa jamaa wetu alipo, elewa jamaa wetu alidanganywa. Vigilante alidanganywa kwamba na kuwa eti hapa ni upande wa Glasgow, Scotland. Alidanganywa eti mpenzi wake akuwara zinyo hizi. Na basi yeye akakuingilia huku akiamini eti mpenzi wake akuwara zinyo hizi. Kumbe ilikuwa setup. Tulikuwa ni ura Twitter. Nasikia ume Twitter. Nani amewaita? Heri unge kuja huku. Baba Raisi, tulikuwa marafiki nao. Hebu tuongee nje. Na ni watu wanajua, lakini sasa wameshamgeuka. Ni watu wanawajua vizuri sana. Ni watu wanawajua vizuri zaidi. Lakini sasa wamepatiwa kibarua wamuangamize. Ana, wamepewa kibarua waweze kumtambariza. Kufika upande wa nje wakaongezeka. Yaani unaweza toka kwenye ukuje huku. Wakamwanza. Lakini sasa jamaa wetu vigilante anakuaga wazimu. Ni mimi nakoga ngumi ukiwa nyuma. Kura mawe kwanza. Wewe na wewe nakugoga nywele inamea. Ni mimi mnagoga kutoka nyuma. Wewe kwanza nataka ukae hapa kwa hii chuma, Wewe nataka ukae hapa kwa hii chuma, nitakuwa nakugoga polepole. Kaa hapo. Okay. Acha nipigane na hawa. Wewe ukae hapo tu, nitakuoga nikitaka, si ndio? Ngoja nipige huyu, nipige huyu, alafu wewe uko nyuma nitakukuta tu. Na nataka kuoga mwenye uko nyuma sasa. Kaa kando wewe. Wewe uko nyuma nilikuambia nitakugoga tena. Mukaje ema. Mnataka kunipiga vita kutoka na nyuma. That is very dangerous. Hapa ni upande wa Scotland, upande wa Scotland. Na sasa ati jamaa wetu walikuwa wamekuja kutafuta mpenzi wake. It was a setup. Walitaka kumuua. Andreas na yeye ndiye huyo amefanya mkutano wa kifamilia. Andreas amefanya mkutano wa kifamilia. Akiwa upande wa Romania. Andreas amefanya mkutano wa kifamilia akiwa hapa upande wa Armenia. Asante sana. Wakati huo huo alipigiwa mawashiriano akiwa Armenia, alipigiwa mawashiriano hapa basi bila shaka pale na Jai Michael White. Na Jai Michael White akamwambia Andreas kuwa ni kazi yake kukabidhiana na kudeal na vigilante. What do you want? What do you want? I have what I want. I'm trusting you with it. What is this? Akamwambia huyo mama na huyo mtoto ni familia yake vigilante. Na lazima vigilante atakufuata. Mimi na mimi, wakati yeye anakufuata na mimi nataka kuendelea na shughuli yangu. Nataka kuendelea na shughuli yangu huko pande wa Las Vegas. Wewe na wewe uendelee kudili na huyo mtu. Kwa sababu kama hamsumbuani anaweza nifuata, na akinifuata sitaweza ku accomplish mission yangu. Ndio sababu huyo mama nilisema ukae na yeye, ndio jamaa kuja kukufuata. Na jamaa wetu ni mjanja zaidi, yani huyu Jai Michael White ni mjanja zaidi. Yeye yako na operation yake. Hebu tuingie sasa London, United Kingdom. London, United Kingdom. Jamaa wetu alichomoka sasa Scotland, akarudi hapa basi upande wa London. Na anachezewa akili sana na Jai Michael White. Mwanzo Jai Michael White anataka Maromanians waendelee kuabidhiana na jamaa wetu, na yeye aendelee na mission yake. Yule Jai Michael White, shasha. Alright. Na uliona kuna makombora ambazo anabeba yule Jai Michael White. Jamaa wetu naye ndio huyu hapa basi amepigiwa mawasiliano na Berry. Berry amepata habari kuhusu pahari ambapo mpenzi wake jamaa wetu walipo. Olala ya. Ndio huyo. Berry. Berry alikuingilia. Baba, yutaki kunikiss. Wacha upuzi.
Where's my wife? Where's my family? Familia yangu iko wapi? Ilu hapa mtazamaji ni upande wa London. Nukuvi jamaa wetu waliweza kuitwa sasa chenye ambacho wanataka. Jamaa wetu chenye ambacho wanataka kujua ni kujua pahali na ambapo basi familia yake ripo. Zaidi pale ambapo bibi yake ripo. Pamoja na yule mtoto. Mwanzo bibi yake alitekwa nyara akiwa mjamzito. Sasa mpaka ameshajifungua mtoto. Habari ako na information zote. Lakini alimwambia the bad news is bibi yako kwa Armenia. Okay. She is in Armenia. What? Yeah. The good news is I know where she is. The bad news is that she is in Armenia. Na kwa mikononi mwake Andreas. No kijaribu kuelekea pale ambapo Andreas alipo, Andreas will kill you. Inabidi ujitunge sana tena zaidi. Enyewe jamaa wetu hapa basi bara alimwambia mimi usaidize mwingine siwezi nikakupatia. Hiyo ingine ni yako sasa. I wish you the best and don't die. Lakini jamaa wetu hataki kujua kama ni upande wa Armenia ama ni wapi. Lazima akamuokoe mpenzi wake. Upande wa Armenia nako. Cheki gaidi wa Armenia. No hole. Najua bwana wako aliua kazini zangu. Ni kwaza mudo mua he demu huraka muno. Mtu kama umefugwa naweza tadika wewe vibaya sana. Demu huru muno. Mimi ni mkali sana. Natadikaga watu wenye wamefugwa. Yakuli nao wewe mua hewe. Unaniweza ukuwa umefugwa. Mimi ni mnoma jo. Mimi ni mnoma. Napigaga watu wamefugwa. Mimi ni mnoma sana. Sasa manza anashindwa. Mwanaume mkubwa kama we unabishana na mimi na nimefungwa. Manza anashindwa zaidi. Itakuwaje jamaa unabishana na yeye na amefungwa? Sasa Red ndiye huyo. Yeye ni girlfriend wake hapa basi Andreas. Ndio unaona Andreas kama sasa ako na mademu wengine nane. Andreas ako na mademu nane hapa. Na Red ni manzi wake. Huyu na yeye ni mtoto wake Jade. Jade ni bibi yake Vigilante. Unaona? Jade ni bibi yake Vigilante. Sasa Red aliumwa manzo. Yeye ni girlfriend wake hapa basi Andreas. Na Andreas ndiye huyu sasa ako na mamanze kama 50. Salala. Walolo yae. Na mtoto ndiye huyu sasa Red anashindwa tampeleka wapi mtoto. Jamaa wetu ameshafika upande wa Armenia. Cheki. Wa Vigilante abana machizo. Ameshafika upande wa Armenia tayari. Na kafahamishwa. Ukitaka kujua pahari ambapo Andreas alipo, fuata huyu bodyguard yake. Huyu mnono sasa. Ni bodyguard yake Andreas. Na sasa kuna jamaa fulani wakati ambapo Andreas alikuwa ameenda upande wa United States. Yeye ndiye alikuwa anafanya shughuli na biashara zote. Kwa sasa hafurahi venye Andreas amekuja. Mwanzo Andreas alienda America kufanya biashara huko. Sasa amerudi hapa tena nataka awe mdozi. Huyu jamaa ni never. Mimi siwezi nikakubali. Hawezi akaenda America alafu akuje huko atiakuwe mdozi. Na mimi ndiye nimekuwa nimeshikilia biashara. Haiwezekani. Lakini yule bodyguard yake Andreas alimwambia yule best. Lazima awe nyuma yake Andreas. Niolimu. Mimi siwezi kuwa mfanyikazi wa Andreas. Mwambie akamtusi Andreas. Kutusi Andreas alipepetwa na bodyguard. Atumeniambia ni mwambia aje. Mwere adhia keo maga. Jamaa alitunga dungwa na uma vibaya zaidi. Na ule bodyguard. Mama na yeye bado anajaribu kufungua kamba. Zenye zimemfunga. Jade. Red alikuingiria. Wewe huyu mtoto wako analia. Kumwambia. Nifungue mikono ni mnyonyeshe. Huyu mtoto anahitaji kunyonya. You used to work for me. Red, give me the baby. Give me the... Work
for me. You work for me. Anymore. Not anymore. Rather mwambia not anymore. Nipatie mtoto ni mnyonyeshe. Come on, Red. Ulikuwaga beshte angu. Ui, mama anangangana tu venye ambavyo atafungua lile kamba angarau aweze kuokoa hata kama ni yule mtoto wake. Wololo yaye. Ashalala. Basement ni zake Andreas. Andreas alikuja kutubu dhambi zake hapa kanisani. Mwanzo alifahamishwa na yule padri kwamba na kweti Mungu anaweza samehea mtu yoyote dhambi zozote zile. Hata kama umefanya dhambi gani, hata kama umefanya dhambi ngapi, hata kama umetenda dhambi gani, Mungu anaweza kukusamehea. Padri alimwambia gastara kama hiyo. Lakini Andreas alikuja kumwambia enyewe hapa basi padri, mimi sidhani Mungu anaweza kanisamehea. Mwanzo tayari nimeshauza moyo wangu kwa shetani. Roho yangu nishaiuza kwa shetani. Unaona? Roho yangu nishauza hapa basi roho yangu kwa shetani. Sasa padri akamwambia yenyewe Mungu waga nasamehea watu. Lakini sasa kama ushauza roho yako kwa shetani, utasaidiwa namna gani? Hiyo hata mimi imenishinda. Pole sana. Padri alimwambia life. If you have sold your soul to the devil, there is nothing I can do about it. It's above me. Wow. Hata hivyo akona mama senara wake wa kutosha. Huyu Andreas alikuja kachungulia mama senara wake stara kama yokuro pande wa chini. Andreas, kuna kitu moja Andreas hafikiri. Andreas hawezi akadhani ati jamaa wetu anaikungiria hapa. Wakati huo huo kwenye territory zake Andreas, we mama senara wake wanafanya mazoezi. Mama senara wake Andreas wanafanya mazoezi ya rasha kwa paroko penda stara kama yosha saa. Mama senara wake Andreas, haya, Red naye ndiye huyu alikuja. Kumbe ilikuwa June 22nd, siku yenye mamanzi wa vaagi waruwaru. Kwa hivyo haisuru alikuja kumwambia hapa basi Andreas, mimi nakupenda hata kama kuna mamanzi 5000, mimi nakupenda, twende out. Na wakaamua kwenda out kujionia mziki. Ala, walichomoka sasa hapa basi Andreas wakuwa na Red. Naelewa jamaa wetu anamfuata bodyguard wake Andreas. Na popote ambapo Andreas anakuaga, bodyguard wake anakuaga hapo karibu. Kwa hivyo jamaa wetu vigilante aliweza kufuata bodyguard wake Andreas mpaka akajua pale ambapo Andreas alipo. Asante sana maridadi. Andreas na yeye ndiye huyu wamekuja muogidhi ya huku. Naona Andreas wamekuja muogidhi ya huku. Ashalala, Andreas wamekuja muogidhi ya arra zenye wahizi. Acheko maneno. Ashalala, wololo yaye. Sasa mtazamaji, huku muogidhi inakuwaga fani. Juvenye watu ati unakujaga unasikia watu wako na gitaa, mayoyo wanakuja kurap na kadhalika. Huku muogidhi ya huku ni hii, cheki. Ati sasa hiyo ni muogidhi. Yaani ati ni kucheza mziki. Sasa hii ndio uhangara ya huko. Mtazamaji ukijaribu wana kama hiyo pali kama huku. Yeah? Ati watu wamekuja muogidhi, wewe na unakuja kupuliza kitu kama hii, utagogwa. Tikarubeta, imagine. Ati watu wanalipa 2000 wakuja kujionea mtu wa karubeta. Ukijaribu kitu kama hiyo pali kama huu, ni unagogwa, unasimamia dhogono. Yabana cheza makale mamotiume. Why? Basi naye jamaa wetu alikuja katafuta kipiwe. Kipiwe ni 1000. Nataka uzubaisha ya mabaunsa. Ujifanya mimi ni anko yako na sijui kuongea Kiarumenia. Babash. Watu wamelipa 2000 wakuja kujionea karubeta. Kila mtu wamelipa 2000 akuja kujionea karubeta inapulizwa namna hiyo. We! Nakwambia ukitaka kwenda nyumbani bila meno,
ripisha watu pahali kama huku. Alafu waambia ati sasa ati mekuja kucheza karubeta. We, huyu ni anko yangu, anataka tu signature ya huyo mundu wa karubeta. Eh? Anataka tu autograph. Tafadhali wache na ni plan. Walizubaishwa na mtoto, kuzubaishwa na mtoto wale mabaunsa. Punde si punde, walistukia wakuwa megongwa kama drama za Hallelujah. Cheki, kuzubaishwa kidogo, yoyoyoyo, waseme, yoyoyoyo, kushuna, shika. Nani? Eh? Nilikuwa nataka tu muzubai kidogo. Sura nyinyi. Wena kedo dhiye, kana goigirire. Hepana diko padi yako, okay, mshahara umekula, Aguo. Bash. Jamaa wetu akaingia kule upande wa ndani sasa na akachukua bunduki la wale walinzi ili wakule kwa gate, hauwezi ingia ukiwa na bunduki. Sasa jamaa wetu alikuingia mpaka pale ambapo Andreas alipo. Mission yake kubwa ni Andreas. Mission yake kubwa ilikuwa gani Andreas? Red anampenda sana Andreas, lakini Andreas hanaga kazi yake. Red, yuampenda sana Andreas lakini Andreas hanaga kazi yake. Andreas hana haja na yeye hata kidogo. Don't move. Don't make a scene. Msijaribu kuonachana kama umehandle Andreas. I want my wife and my kid. Staki adidi, staki mambo mingi. Nataka bibi yangu na mtoto. Na utajaribu kuspidisha brother. Oh. Utajaribu kufanya haraka, mutoke pole pole kama watu wameitiwa kamito. Mama na yeye anaendelea kukata zile kamba. Bas, kamba zikakatika. Sasa cheki operation yenye aliweza kuandalia, anatumia masilaha zao kuwashambulia. Cheki akachukua hiyo bunduki akapiga nayo huyo, ako hapa kisha akachukua ile iko huyo akapiga huyo, na yule alikuwa nyuma akapiga mwenye alikuwa mbele, akamaliza namna hiyo. Dead. Why? Like wife, like husband. Kisha just imagine mtoto wake aliwekwa pahali kama hapo. Enyewe Red ni mnyama. Anaweka mtoto kwa tray ya mayai, just imagine. Mtoto anawekwa kwa tray ya mayai. Nani mtoto? Mtoto mdogo. Alalayaye. Ashalala. Where is my family? Bibi yangu na mtoto wako wapi? Kumbe bodyguard aliona kile kitendo. Akaamua hapa basi shoot him. Uwa huyo mtu. Muwe. Akajikinga na maze. Kujikinga na maze. Andreas akamwambia sasa ni nini hiyo unajikinga nayo? Sina haja nayo, ukitaka kumuua muue. Bodyguard kuchomoka na amesikia manzi imesemekana akitaka kuuawa uawe. Hawana haja na yule Red hata kidogo. Ingawaje Red amefanya kila kitu kumfurahisha hapa basi Andreas, lakini Andreas hana haja na yeye. Mashambulizi. Kwanza bodyguard akapiga manzi mara saa sister kama hiyo. Bodyguard akapiga manzi mara saa sister kama hiyo kumwangamiza. Tuma ita kucheki Red ni kuisha maneno. Aligeuka kawa msaliti kwa sababu ya ule gaidi. Lakini gaidi hana kazi yake hata kidogo. Walinzi ndio hawa. Sasa ni kitanzi. Tuma wetu kuhipa shasha. Tuma wetu ni hipi shasha. Oi, alalaya ye. Ashanada. We, Andreas ni kuhepa yani. Na hii jamaa wetu wanamfuata. Andreas ndiye anahepa. Lakini jamaa wetu hapa basi bila shaka pale. Vigilante anamfuata. Hapa bila shaka pale anamfuata. Andreas ndiye yeye ni kumeria. Wadha kidi ale mwe. Wase kumeharibika mara moja. Jamaa wetu na yeye hapa basi anamfuata bila kuachana na yeye. Bampa tu bampa. Na bado anashambuliwa hapa basi na magaidi kuropa ndo wa nyuma. Wae, vigilante anataka kujua pale ambapo bibi yake alipo. Bodyguard na yeye ndio huyo mbio mbio, sabra shaka pana red dinga dake. Bodyguard ndio huyo mbio mbio na lile dinga lake. Speed bodyguard. Andreas ndani ya lile dinga. Fast Andreas ndani ya lile dinga. Kisha speed hapa basi bila shaka para na jamaa wetu akapata hapa basi kagari kengine. Kachukua speed ya sabra shaka para kufuata shasha. Style gani? Speed kagari kengine. Give me your car. Sasa nitaenda nyumbani namna gani? Niko na mtoto. Okay, chukua 10,000, chukua taksi hapo, gari utaipata. Basi na yunayo. Tuenda shasha. Jamaa wetu ni kumfuata Andreas sasa. Mwanzo
anataka Andreas amwambie pahali bibi yake na mtoto waripo. Yuataka Andreas amwambie pahali ambapo bibiye na mtoto wake waripo. Hicho ndicho kitu na ambacho jamaa wetu anataka bibiye na mtoto wake shasha. Cheko maneno. Ashalala. Ako wapi bibi yangu na mtoto? Andreas utanipatia bibi yangu na mtoto. Andreas, manze utanipa bibi na mtoto. Bibi yangu na mtoto, manze utanipa. Nani nyakati, manze ha, za usiku usiku. Aliendelea kumfuata Andreas. Andreas na yeye anatoroka anaelekea nyumbani. Huku amefuatwa. Na ni nyakati za usiku usiku. Huku ni Armenia, jamaa wetu hajui mabarabara, kwa hivyo lazima afuate hili jitu bampa to bampa. Andreas lazima afuatwe bampa to bampa. Ala. Andreas. Wewe kamata roundabout usoro kama hiyo. Kamata roundabout. Wana polisi na wao ndio hawa. Ni nini? Hiyo kitu gani watu wanakimbia kimbia huku ovyo ovyo na ni uzigu uzigu? Polisi sasa. Upande wa nyuma. Polisi wamesikia mlio wa marasasi na kisha kuona madinga ambazo zinafuatana fuatana, na kwa hivyo sasa wana polisi wanataka kujua ni nini haswa na ambacho kinaendelea razanyo hizi. Ala. Ashalala. Nyakati ndizo hizo, basi nishakufahamisha ni za useko useko. Jamaa wetu na yeye ndiye huyo na anamfuata yule gaidi hapa kwa hapa, yani bampa to bampa. Sasa jamaa wetu akaanza kuligonga lile dinga, cheki, akaanza kurishambulia lile dinga. Na jengile alikuwa anatoroka aelekee kwake nyumbani, jengile alikuwa anatoroka aelekee kwake kwenye basement zake za kinyumbani. Dinga likagongwa sana kama hiyo, asante sana maridadi. Dinga kugongwa, jamaa wetu akatoka mbio mbio, aligonga dinga la kimagaidi na kisha akachomoka, cheki, bao sasa kuchomoka, pigwa marasasi kumalizwa. Bash, utaniambia pare bibi yangu na mtoto waripo. Utaniambia pare bibi yangu na mtoto waripo. Ukabamano wa kibeti, toka kwako ni wapi? Kwagu ni hapa. Bibi yangu na mtoto wako wapi? Aya, hata ndio ule anakuja. Sasa jamaa wetu kuona bibi yake na mtoto, hata alisahau kama hapa basi alikuwa amemhanda yule gaidi, cheki. Alisahau kama alikuwa amemhanda gaidi, ingawaje gaidi alikuwa ameumia kidogo. Lakini Jed aliweza hapa basi kuvamia wale walinzi, akawapiga marasasi. Kisha kaambia jamaa wetu, mtoto wetu ndiye huyu manzi. Ndiye huyu mtoto wetu. Ah, santa sana. Santa sana. Jed umefanya kibarua kizuri. Kumbe jengine pale alikuwaga na yeye. Dinga, moto, petroli, dinga. Yule jangili chacha. Chama itu wakaona huyo ni kuisha maneno. Wakaona Andreas ni kuisha maneno. Kwa hivyo sasa wacha kwanza afike upande wa Moscow, Russia, atulie kidogo. Chama wetu Vigilante rudi moja kwa moja hadi upande wa Moscow, Russia, kuja kupunga hewa kidogo na wakiwa basi na mpenzi wake, yani ule Jeda. Lakini hata hivyo kuna jamaa moja ambaye amecheza na akili za jamaa wetu zaidi, yule Jai Michael White. Na alifanya jamaa wetu moja kwa moja hapa basi Vigilante aweza kurudi hadi upande wa United States of America, na akakuja kutafuta Berry. Na Berry alikuwa anajua pahali ambapo Jai Michael White aliko, na akamdirect Vigilante. Barrington was behind the whole thing. He played you. He played the Armenians. He's been behind it the whole fucking time, man. And now he's getting paid to tip the gold. Na akamwambia live, kama kunaye mtu ambaye ako na makosa ni Jai Michael White. Mwanzo Jai Michael White kuna operation ambayo ako nayo ya kigaidi yenye ilifanya ahakikishe wewe na Armenians mnawindana usiku na mchana. Okay. Yeah. You can thank me later. Unajua pari yako? Ndiyo. Kumbe sasa baada ya The Kid kuuawa, jamaa wetu alitumwa msaidizi mwingine kwa jina la The New Kid. Wae. June 22nd ijaisha nike motana ameharukia. Mbona amuvai? Waza kama wabia thanks you for nothing. Ndiyo sababu hatuvai. Vasuruwari. Kima idea. Manza kama wabia okay, I'm The New Kid.
Hiyo ni kumaanisha basi mimi ndiye ninakusaidia kumkamata Jai Michael White. Squeeze him for intake. Then we pop him. No, we don't pop a guy like Barrington. Your call. You wearing that? Not bro. Okay, 20. Babe, hatuvai. Okay. Kaa hivyo. Maisha ni yako hapa basi. Your dress, your choice. Ukisikia hautaivaria, kaa namna hiyo. Maradari. Sasa mwenye wanataka kukamata ni Jai Michael White. Na ndiyo sababu manzo wetu hapa basi the new kid. Huyu manzi sasa ndiye anajulikana the new kid. Baada ya kid kuwawa, huyu sasa ndiye the new kid. Chiki venye amekuvaria shasha. Why? Kwa nini akuvaria style kama hii sexy? Amekuvaria vi sexy style kama hii. Mwanzo anataka kumseduce. Hapa basi bila shaka pale Jai Michael White. Ili wapate nafasi mzuri ya kumuua Jai Michael shasha. Ili wapate nafasi mzuri ya kumuua Jai Michael White. Mwanzo Jai Michael White kwa hii club hajawahi ona huyu manzi. Na kwa hivyo hapa basi wakati tu alimuona Jai Michael White, Jai Michael White wakati alimuona yule the new kid alimtamani. Na jamaa yetu kuingia hapa, kuna demo alikuja. We, utatoa 500. Kwana kabisa. Oh sorry. Ke wake nyinga tena mode. Bwana unafukuza demo namna hiyo. Jamaa yetu akaambiwa kumbuka tuko job. Mimi namzubaisha Jai Michael White. Nisha andaa pahali nitampeleka. Bash. Lazima atuambie mishoni yake ilikuwa ni nini. Huku upande wa Los Angeles. Tambata mama sana shaka para staro kama hiyo shasha. Manze wetu. Hey, Jai Michael White kuona. Nero wanaume ni wale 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 tu. Eda Ajero. Ama ukipenda team mafisi. Kwa hivyo, Jai Michael White kuona yule manzi. Aka hapa basi. Akatoa ofisi wake wote. Unaona? Akatoa ofisi wake wote. Naye manza akakuja akamwambia, nimeona venye umenicheki. Huo ofisi wako ninautaka hata mimi. Na nataka huo ofisi wa yours. No gerega. Alala yaye, Jai Michael White akakubali kuwa ofisi. Cheku maneno. Jai Michael White akakubali kuwa ofisi. Na jamaa wetu alikuwaga mtaa. Asante sana. Maridadi. Ni kwa kasino na watu wanaendelea kucheza stara kama hiyo hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu. Alikuwaga aria. Maridadi. Kisha Jai Michael White akakuja kuzubaishwa zubaishwa hapa basi bila shaka pale stara kama hiyo. Hajui huu manzi wako pamoja na Vigilante. Manzi akajifanya sasa ati ni makagari anataka kutoa. Kumbe badala ya kutoa makagari alitoa bunduki. Chucky. I'm sorry. Umekuwa na plan. Ulipatikana ukitoa masilaha fulani kule upande wa Romania. Sasa tunataka kujua what is your plan. You're going to tell me what's going down. What's going on downtown? You might your buddy be. Don't let me guess. That psycho thinks he's a hero. Oh, muko pamoja na Vigilante. Lakini Jai Michael White alimwambia ukweli ni kuwa tumetega makombora mingi zaidi na tunataka pesa. Hiyo tu ndio plan. Kwanza kutupatia pesa tunalipua kombora moja. But hata kama nimekuambia naendaga ni kuwa nimeji Bea security. Manzi wa kigaidi ambaye ni bodyguard wake akakuingilia wewe the new kid kuliharibika tu mara moja. Kuriharibika mara moja. Kisha Jai Michael White akamwambia hapa basi bila shaka pale wacha nikwambie niko na biashara ya kufanya kutafuta pesa. Kwa hivyo nyinyi endeleeni. Endeleeni na kupigana. Jai Michael White akachomoka. Checking. Kuro pande wa juu vita zinaendelea. Jai Michael White anachomoka. Ako na operation na mission zake za kutengeneza pesa kivyake. Kidogo. Ashalala. Sasa huku nako ni kitanzi. Baina ya the new kid na bodyguard wake Jai Michael White. Bodyguard wake Jai Michael White na the new kid hapa kana tamba sasa mkono kwa mkono. Cheki. Ra. Tuende shasha. Ashalala. Welelelelela. Cheki. Ma
machupa zikaanguka kwa kasino, tarege na thigari. Watu, hakuna watu wanaogopaga polisi kama hawa watu wa kucheza poka. Jamaa wetu na yeye, wana majangili wengine, akawanza. Anamtaka Jai Michael White. Toka, wae. Vigilante upande wa mkono. Aba na machizo. The new kid na yeye. Na yule bodyguard wake Jai Michael White. Wala la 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 la. Huko na kitanza shasha. Ndiyo tu inaweza ikategua makombora mingi zaidi zenye zimetegwa hapa basi kwa hii town. Makombora mingi zaidi. Na ambazo zilikuwa zimetegwa na Jai Michael White. Mwazo Jai Michael White alikuwa nataka akiitisha serikali pesa ikataa, analipua moja. Watu kadha wanakufa, anawekewa pesa. Na kulingana na mtambo wa tarakishi, makombora zenye zimetegwa ni makombora nyingi zaidi. Makombora zenye zimetegwa ni makombora nyingi zaidi kulingana basi na venye ambavyo zinaonekana kwa kompyuta. Na kwa hivyo, alikuja kaambia jamaa wetu yeye ni mwana biashara, na kwa hivyo chenye ambacho anataka ni kupatiwa pesa mingi zaidi. Ametega makombora nyingi zaidi. Na ambazo yeye ndiye ako na remote. Kwa hivyo atakuwa anaitisha serikali pesa, anakula. Akiona kama ako karibu kusota, anatisha tena.
analipua kombora moja, anapatua pesa zingine. Kwa hivyo yeye ni mwanabiashara, na hiyo ndio plani yenye amekuwa nayo. Unaona? Kwa hivyo kaambia jamaa wetu, bye. Mimi sina ubaya, nimeenda kutajirika. Lakini punde si punde, kumbuka majangili fulani kule upande wa India ambao jamaa wetu walikata mwenzao sikio. Huwa na wao kombola ndilo hili woye, Wolfman. Sekunde ni 20 sasa. Sekunde ni 17 sasa, 15. Hapa kuna waya mbili, anafaa vuruta moja. Akivuruta moja mbaya, inaweza ikalipuka. Yeah. Hey, vuruta ya duda, vuruta kama baya baya. Hey. Wolfman akavuruta waya moja. Kombola likaacha kujihesabu. Sasa walia, ai, abai, hii kitu tumeweza. Hii kitu tumeweza, tukua na wewe. Ai, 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 na kweli serikali kuna mkono mrefu. Unaona venye tumefanya hii kazi, tukua na wewe. Hii kitu tumeweza, hii kitu tumeweza bwana. Ai, hii ni mambo ya serikali. Hii ni mimi nimefanya. Ati ni nani amefanya? Oh, pole, ni wewe umefanya hii kitu. Bwana polisi amefurahi, anasema ati ni yeye wakiwa wao. Na hakuna kitu wamefanya, ni makelele tu. Ashalala. Wololo yaye. Makombola ni nyingi sana zenye zimetegwa, na remote iko kwa mfuko hapa basi wa Jay Michael White. Lakini kumbe right on time wale Indians wakakuingilia. Wewe. Nakumbuka ule jamaa ulikata sikio hao ni materrorist wenzake. Venye utaonyeshwa wewe. Haya, jamaa kakamatwa. Orkamatwa sana kama hiyo Jay Michael White. Ashalala. Jay Michael White alikamatwa design kama hiyo, sasa wanataka kumpeleka upande wa India wakamtese. Unaona? Jamaa wetu na hii faster faster, Richard anakuwa alivunjwa mkono na akawachwa akiwa uhai. Alichomwa ile simu speedy speedy. Hii simu ndio remote ya kutegua zile makombora zote zenye zimeweza kutegua. Ala, tumeitwa kambu hapa, basi fanya kitendo speedy speedy. Wacha nakupeleka India. Kaambia ni sawa, lakini kabla ya kunipeleka India, wacha kwanza nifanye kitendo, eh? Ui. Aliiba namna gani huyu mtu? Itakuwaje aliweza kufanya huu wizi? Sasa jamaa wetu faster faster hapa, basi bila shaka pale aliweza kutegua zile makombora zote. Check. Asante sana. Aruweza kuzitagua zile makombora zote. Chekomanino. Si makombora zote zenye Jay Michael White alikuwa amezitega. Jamaa wetu faster faster aruweza kuzi switch off. Cheki. Aruweza kuzi switch off zote. Ala, mission yake jamaa wetu hapa basi bila shaka pale kuwa ni successful. Na plan ya Jay Michael White ya kulipua hapa basi ya mtofa utofauti haikufaulu. Ala, Vigilante ako kuwa maisha ya watu. Vigilante tayari amesha kuwa bibi yake. Vigilante ameweza hapa basi kuwa accomplish mission yake. Na stara moja tena marada zaidi. A bloodbath tonight at a downtown Los Angeles. Na kwa hivyo ripoti zikawa kwa maruninga. Hapa basi kuna makombora mingi zaidi hapo pande ya sabra shika paru wa Los Angeles ambazo zimeweza kuteguliwa. Inasemekana watu wengi zaidi wangeweza kuiaga dunia kama sio venye hapa basi Vigilante aliweza kutakuwa zile makombora. Kwa hivyo Vigilante ameweza kufanya kibarua mzuri zaidi. Vigilante ameweza kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Mpaka basi Mike Hanover alikuja hapa basi kuhojiwa kwa maruninga. Huko Mike Hanover anasema ni mimi tukuwa na Vigilante, yani sisi mimi Vigilante, sisi mimi sisi Vigilante na mimi na mimi na Vigilante tumeweza kuokoa maisha ya watu. But all the same basi dogo brother mpenzi mtazamaji, ikawa watu walifurahia zaidi upande wa Los Angeles mwanzo hapa basi bila shaka pale Las Vegas na kadhalika na sehemu zinginezo mbele makombora zenye zilikuwa zimetegwa zingeweza kuangamiza watu wengi zaidi. Lakini Vigilante akasaidia. Sasa Mike Hanover na yeye anadai ati yeye ndiye amefanya kazi kubwa sana. That's what I've been saying. I'm always involved somewhere, one way or another. Yeah. Akadai venye watu wameokolewa maisha yao hapo pande Los Angeles. Hapa basi bila shaka pale mimi nimefanya kibarua in one way or the other. Sasa ni Mike Hanover. All the same basi Mike Hanover akadai yeye ataendelea kufanya kazi na Vigilante na maisha ataendelea kuwa stara kama hiyo. Mtazamaji, nilikuambia hii story yote ni Michael Madsen alikuwa na hadithia. Na Michael Madsen, wakati Jay Michael White alikuwa anatega makombora, walikuwa kimoja. Na hii hadithi yote walikuwa na hadithi, alikuwa na hadithia nani? Kemoda kwa jina la Danny Trejo. Ndio huyo kimoda kwa jina la Danny Trejo.
Sasa naye hapa basi, Jamie kuita kaulizwa na wewe, uruwezaje kutoroka kutoka kwa wale watu? J. Michael White akadai wale watu niliwagoga, atuwanipeleke India, niliwagoga kama drama za Haleluya, niliwalipua, nikawapepeta. Baada ya kupata sina ile remote, nilifanya revenge na wao, niliwapiga mpaka ile gari walikuwa wamenibeba nayo nikaitandika bado, nikajiokoa. Michael Madison akamwambia, na hawa watu nasikiaga wanakuaga wengi, hicho kikosi ni cha watu wengi zaidi, huenda walikufuata. Danitrejo akamwambia, ni kweli huenda mlifuatwa, kwa sababu hawa watu wako nyuma yako, wana shida wakikuangalia, huenda ni wewe wanafuata. Na ni kweli, kumbe ni wale magaidi. We Michael Madison, kuna watu wako nyuma yangu, na unajua tulikuwa kwenye hii mission, tukua na wewe tutengeneze pesa, kwa hivyo tuna deal na wao. Sawa? Sawa. Tunahesabu moja mpaka tano. Moja, tano. Wakawapiga wale majangili marasasi marashaka parasara kamili. Wakisaidiwa na Danny Trejo, wakawapiga wale ma Indians marasasi disana kama hiyo kuwa tambariza. Na Danny Trejo ndiye huyu ndiye alikuwa na hadithiwa. Na hiyo hadithi ilikuwa inapatiano hapa basi marashaka pale na huyu Michael Madison. Na kisha Michael Madison akadai, yeye nyewe alijaribu kumuangamiza Vigilante na akashindwa. Maybe one day, one time, in one way or the other, atakuja kumtuma hapa basi J. Michael White aenda kamareze Vigilante. Otherwise, alishindwa kumareza Vigilante. Walimwacha Danny Trejo stara kama hiyo, ingawa walimulipa hasara ya kuharibu kirabu yake, lakini waliweza kumwacha hapa basi bila shaka pale Danny Trejo stara kama hiyo. Hiyo story yote ilipatianwa na Michael Madison. Mwanzo Michael Madison alikuwa anataka hapa basi bila shaka pale kumtumia Vigilante kama venye anamtumia J. Michael White, lakini Vigilante alikataa kutumiwa stara kama hiyo, na akadai yeye atakuwa msaidizi wa watu, msaidizi wa raia, atakabidhiana na majingili, atakuwa kidil na kufagia waraguzi wa madamu za kurevia, waraguzi wa masilaha, wezi wa kimabavu, wezi wa kupigana geta na wezi wengine wa aina hiyo. All the same, Vigilante ameokoa bibi yake, ameokoa watu, alimokoa Mike Hanover, na ameokoa hapa basi Los Angeles kutokana na mashambulizi yenye shambuliwa na zile makombora. Ikiwa na maana Vigilante